the energy ya continuity inakuwaga pula, inakuwaga sometimes inakuwa na tatizo. Kuna watu nilipokuwa usiku nikiangalia ninaona kama watu ni continuity journey or second journey. Number one, kuna mtu alikuwa na safari ya kulelewa ameanza kazi, so that is the second journey. Kuna mtu aweza kuwa alifutwa kazi ameanza tu biashara. Yaweza kuwa kuna a certain cut off tunasema the continuity of your journey. Maybe there is a certain cut out or cut off. Kuna momentum ulikuwa naye. Cut off ya kwanza. Ulikuwa umezoea. Saizi, kuna cut off ya chance. Baada ya COVID, kanisa nyingi siliisha. Wengine imani hawajaishika. Yeza kuwa uliacho na mpenzi, ulifutwa kazi. Yeza kuwa biashara ilipilisika. Na hii ilikuwa na hard time ya wana wa Israeli. Moses alikuwa na watendea miujiza. Mungu aliwatoa, akawaambia. Hawakuwa na struggle of life. Or in another case, walikuwa na the continuity of life. Walikuwa na adaption of life. Walizoea maisha ya kufanya, kuamka kufanya hivi. Kuamka kufanya kazi. Kuamka na kukula. Kuamka na kusoma. Kuamka na kuendelea. Kulikuwa na flow of life. Are you together? All of a sudden, the journey ikawa na cut off. Moses yamekufa na wako kando ya bahari. Kama today. Yes, akua. Kuna watu ninaongelesha. Na leo ndio watu wale nilikuwa na kuhubiria usiku. Ninaona watu walikuwa wana pesa ikapilisika. Naona watu wabaye walikuwa na flow of life, the first cut off ikakosa na hawaja adapt maisha. Ulikuwa unapendwa na watu wa kwenu, all of a sudden wamekuchukia. You are alone, unajaribu kuwanunua na pesa zile uko nazo. Hawakutaki. Wanakula pesa, kesho wanakutusi. Na Biblia inasema wana wa Israeli walizoea kupataga pesa, kuamkaga kukula mana. Moses abaye ni breadwinner amekufa. Moses abaye ni direct amekufa. Moses abaye ni mediator wa Mungu amekufa. Moses abaye ni monitor. Moses abaye ni mouthpiece yao, mdomo umeisha. Moses abaye ni IPC yao ya kuomeneta jisho lao limefunga. There is people leo nilikuwa naona hivi. Biashara yako, kazi imeisha, watu ulikuwa umezoea. Unajua hakuna kitu mzuri kama kupendwa. Hiyo ndio nimekuja ku experience in life. Na mtu huendaga mahali pale anafiruboa na pale anapendwa. Hata kama hauna kitu, let me tell you, mahali unapendwa, create ni upendo, not opportunist love. Na mahali unafilupoa, and I pray the diet of the word church and diet of the word families to create an awareness. People can feel good when they're in the church. Amen? Yes, let we create, na nyumba zenu, let we create an awareness. Ya kwamba, hata ukikaa hapa, people can feel good. Bible inasema, Joshua alikuwa mtule mdogo sana. Lakini Bible inasema, all of a sudden, Mungu akamwambia, endelesha hii njia, endelesha maisha. Na alipoendelea, kitu ya kwanza, alianza na vita. Adoption, haijaingia. Dathani na Kora, wakaamua kumtadika. Tenel, hii family ilikuwa imebakia. Akawa na upigamizi. Barabara kitambo, distance mari walikuwa, ni karibu. Migilandi, ni karibu na Jordan River. Na dio wafuke baada ile ingine, Jordan ilikuwa mto mrefu na mpana. Hawangefuka na kuswim, hawangefuka. So kuna baria. Na hii baria ni mto. Wakicheza watapelekwa baharini. So Bible inasema sasa Joshua ako hapa. Anaambia kuna baria iko hapa. Tutafuka aje? Lakini Mungu akanamwambia, there is people prepared who will step in that water. Hallelujah. Hallelujah. There is people who are prepared who will step in that water. Oh, hallelujah. There is people who are prepared. They will step in that your messes. There are people who are prepared. They are going to step in your problem. Hallelujah. That problem ukonai. There is people who are prepared. We will step in it. And you are going to cross. Hallelujah. Leo ujube wangu. Kuna watu prepared. Iyo shida unaiona, wana watu watakanyanga iyo maji ya ubaya. Watakai kanyanga maji itaodoka. Pokeni neema ya kwamba kuna watu wameadaliwa. Watakanyanga iyo maji, watakanyanga iyo ubaya. Na ubaya utakai kanyangwa, hautapata iyo shida. Joshua 3 mstari ya 8. Kitabu cha Joshua mlango wa 3 mstari wa 7. Bwana akamwambia Joshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. God bless you. Hebu angalieni sasa. Safari ya wana wa Israeli, Mungu alijitukuza sana na Musa. Safari ya kwanza ukilea watoto, safari ya kwanza
ukitoka shule, safari ya kwanza wakati ulikuwa na mshahara, haukukosa kidogo, lakini kuna cut-off ilikuja. Cheki, sikina mtu wako wakona cut-off fulani. There is a certain cut-off iliigia, vile ulikuwa na flow ya maisha, kukakatika kitu. Kuna wakati mulikuwa muna ongea. Bible inasema ya kwamba, sijui ni cut-off gani, hauja adapti katika maisha. So, before God aongee na Moses, before God aongee na Joshua, sorry, alikuwa naongea na nani? Ini, noko gaidari ya rahari ya miakeo ikumi. Labda, tagu upilisike, tangu uachwe, tangu futwe kazi. Labda unaomba Mungu, lakini hajaongea, haja kupatia go ahead. There is a go ahead of God. And I pray today that God will going to give you an a go ahead. And a go ahead is an assurance that God is with you. Amen. So maybe tagu kuna mtu anasema hebu nikuambie watoto wakisoma mimi nilikuwaga na pesa ilikuwa the first cut off. Hebu nikuambie wakati tulikuwa ninasoma mimi nilikuwa naimba. Hebu nikuambie tukianza kanisa hebu nikuambie kulikuwa hiyo ilikuwa hebu nikuambie nilipoa nilijenga ilikuwa season sa Moses. Ilikuwa the first sections. Ilikuwa ya kwanza. Bible inasema ya kwamba, so kitabu Mungu waongee, hawa watu wali struggle. Chapter 1 and chapter 2. So, kutoka Januari mpaka wa leo. Kutoka wakati ulifutwa kazi. Kutoka wakati mambo iliinuka. Kutoka wakati ulimaliza kusomesha watoto. Kutoka wakati kazi iliisha. Kutoka wakati, labda the first cut off, haijai adapt na second chapter. Second cut off, the second season. Season ya kwanza ulikuwa na flow. Lakini hii, Bible inasema, still ujue destiny hawajafika. Destiny ya kwenda wapi? Kanani, ama? Hawajafika. Section ya kwanza ilikuwa na Musa. Season, the first season. The first chapter, wanaenda na wakafika. Na wakaendelea vizuri. Ujua hujafika destiny yako, hujafika hatima yako. Kule unafanyaga, papasi yako huja fulfill. Kujenga hiyo kanyumba si season imeisha. Ya. Hatima yako hujafika. Bible inasema, hii cut off ya Moses, the death of Moses, and adoption of Joshua. Wana wa Israeli walikula shida sana. Walikula shida juu Mungu hakuwa naongea. Amen. Haa watu wamezoea kuogereshwa na Mungu na kupatio direction. Ule abaye ni receiver ameondoka. Si labda shetani alibreak the receiver yako na Mungu. Si labda gadget ya receiver yako na Mungu ndio ilimalizwa. Receiver yako connection ya kazi, connection yako ya upendo, connection yako leo ninaomba kabla tuendelee. Ile receiver ya message ya Mungu, ile connector gadget, ile grace ilikuaga pale. Irudisho na Mungu. Hallelujah. So, Bible inasema, hawa watu wakienda vile walikuwa naenda. Season ya kwanza, Moses yamekufa. Hawa watu, Bible inasema, walishukua munda. Lakini, wanaenda tu, wanaenda na guest life, wanaenda na imagination, wanaenda na style, lakini hawana information, wanaenda na guest. Kuna watu wako hapa, wameishi maisha ya guest wa. Kuna watu wameko hapa, wanaishi na guest. Sisi kufrani tulifanya hivyo. Situweza abudu hivi Mungu ashuke. Situweza fanya hivi, walienda na geswa, walifanya na imagination. Mungu haogei, miaka 15 Mungu haogei, tangu the death of Moses. Wakotuma haripa moja, hata kama wanaenda na geswa. Wanaenda tu na geswa, wanaenda tu hivyo na geswa. Wanaenda na imagination. Kuna watu wanasurvive na imagination. Kuna watu wanafanya kazi na affiliation ya wengine. Grace yenu ilienda, lakini Bible inasema, siku moja asubuhi. Jordan iko hapa, wanaona sasa, hatuwezi kurosofa. Hatuwezi, tunafaa, tunaona kule, tunaenda ni kule. Lakini Jordan iko hapa. Mungu akaongea akamwambia, siku ya leo nataka kujitukuza kwako kama vile nilikuwa najitukuza season ya kwanza na season ya pili. I praise God. Leo ninataka kuonyeshana Mungu, kifo ya Musa, kifo ya biashara yako, sikusema nilikuacha. Kifo ya doa yako, kifo ya watu waliokuacha. It's not disconnection that I'm not with you. Bible inasema ya kwamba waka akamwambia, leo ninataka kukujitukuza kwako. Kuna mambo Mungu anataka kukuambia leo. Na Biblia inasema akiwa hapo tukisoma mistari ya 8 na 10 na mpaka 13. Nawe waamuru hao makuhani waliochukua sanduku la agano ukawaambie utakapofika ukingo wa maji ya Yordani
simameni katikati yake. Aha. Tisa, basi Yoshua kawaambia wana wa Israeli, njooni huku mukayasikie maneno ya Bwana Mungu wenu. Kwa hivyo muda mrefu hawakuwa wanasikia. Walikuwa naishi na imagination. Unajua kuna watu hapa wanafanya kazi. Na kuimagine vile walikuwa wanafanya. Hata leo niko hapa naomba nisifanye na imagination. Nisikuangalie hivi. Kuna watu hata naenda. Nisiimagine uko huko mgojo uko na pesa. Nikuitishe kile haufai. Biblia inasema wakaambia kuhereria ihaha. Oh yeah. Wakaitwa sasa. Karibieni. Oh yeah. Si kuna mtu leo nataka kukaribisha kwa baraka yake. Karibieni sasa. Oh yeah. Karibieni kwa uponyaji wenu. Karibieni kwa success yenu. Mumekaa bali. Tumekaa bila kusikia hii sauti. Hatujui tutafuka aje. Wengine wanasema, oh ye, kama mama yangu angekuwa. Oh ye, kama ningekuwa na pesa. Wanasema, kama Musa angekuwa. Si angegoga tu. Kama vile aligoga. Imagination, feelings. Imagination, thoughts. Kama ningekuwa na pesa. Mungekuwa mnanitusi leo. So, imagine hawa watu wameishi na my imagination. Jordan iko hapa. Wanakumbuka vile waliruka bahari ya Shamu. Vile waliruka. There is people who are living with their imagination. Oh yeah. Kama ningekuwa nimeolewa. Oh yeah. Kama ningekuwa na baba yangu. Oh yeah. Kama mama yangu angekuwa. Oh yeah. Kama ingekuwa hivi. So these children of Israel, the second season, wameishi na imagination. Wanaishi na imagination. Wanaishi na reflection. Am I communicating with somebody? Kuna mtu naongelesha? Oh yeah. Kuna mtu aliteda dhambi anasema, oi, kama sige teda dhambi. Si labda Mungu ameniacha. Kama sige igiana na hawa watu. Si labda dio. Though these children of Israel wameishi na ma feelings. Wamekana ma past. Kama Musa agekua. Kama nani agekua. Hii Jordani. Si tugekua tumefuka. Dio Mungu akawaambia, come nearer, come closer. This is the day. Bible inasema hawa watu wako chini. Wanakaa chini wanauliza, "Oi Musa wetu agekufa. Kama ni nini? Sasa kama mama angekua, kama baba angekua, kama anti yule alikuwa ananipenda, si angekuwa akiongea ukweli wangu." These people wanakuwa na reflection. There is people hapa hawezi enda mbele Mungu asipotoa bad reflection. Kuna reflection uko naye saa hizi. Inafanya usisonge mbele. Juu naogopa Jordani. Hii section siri, hii season ya pili imekuletea shida sana. Tangu umalize shule, tangu upilisike, tangu futwe kazi, tangu mkosane. Hii section ya pili. Season ya pili ina uchungu ndani ya mtu. Na season ya pili inafanyaga mtu akate tamaa, inafanyaga mtu wa give up, inafanyaga mtu akose ujasiri. Na hii ndio Joshua kwa hapa na wana wa Israeli. Reflection ile iko, hawaoni Mungu, wana reflect afadhali Moses hangekufa. Ama hawaoni Mungu. Joshua ndio yako katika kitabu ya Joshua in the book of Judges. Inasema hivi, wakati Joshua alikuwa anaokota gano, anaitwa shukura, anauliza kweli, hata wakati Mungu amemtokea, malaika alimtokea, alimuuliza wewe kweli ni Mungu? Juu ako seasons are under pressure, ako seasons are pain, ako seasons are denial, ako seasons are rejection. Hata kama is a servant of God, hata kama ako aje, ana reflect, anauliza hivi, wewe unaniambia ati mimi ni maite fera? How? Mungu ule alikuwa wa baba zetu, tulikuwa tunasikia na watedea. Huyo Mungu wako wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Leo ningelitaka kukuodoa kwa the fraction ya bere. Juu leo Mungu anaenda kutenda jambo lingine jipya. Haleluya. Ameadawa kukukonyagia maji. Kama Jordani ndio iko mbele yako, kuna watu wameadaliwa. Watakanyaga Jordani na wewe upite. Watakanyaga madeni na wewe ulipe. Haleluya. Let me tell you today, kuna mguu umeadaliwa. Ukanyange hiyo shida yako na wewe utaenda upite. Are we together? Am I coming? Nakuja. Tunapatana sasa. Kuna watu walio na maswali hiyo.
Na vile niliokoka, nilikuwa naona mema, ilikuwa first season. Na vile niliona, vile nilikuwa naabudu, nini nilitedeka? No, second season, inakuwa na uchungu. God akitaka kupik. Mistari ya 12 inasema hivi, nitaadaa wazee. Mistari wa 12, basi sasa, toeni watu 12 katika kabila za Israeli, kila kabila mtu mmoja. Itakuwa wakati wanyao za makuhani walichukua sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama kati maji, katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu, nayo yatasimama kama chungu. Thank you. Bible inasema the time, kisungu inasema the time they will step in the water. Ama kuna mtu wako na kisungu inasema the time they will step. Kwa hivyo there is water steppers. Ama sijui nitaongea hivyo. Problem steppers. Ama today there is problem steppers. Hiyo mguu wako unafikiria. There is God and they prepare problem steppers. Water steppers. Hallelujah. Are we together now? Wewe unaogopa mguu wako. Lakini there is case steppers. Watakanyanga hiyo shida. Watakanyanga hiyo manji. Watakanyanga hiyo magonjwa. Watakanyanga hiyo problem. Abia jirani yako. There is a problem steppers. There is water steppers. Wameadario na Mungu. Watakanyanga. Na watakae kanyanga hayo. Wewe ni kuvuka tu utavuka. Wewe ni kuvuka tu kavuka. There is this there's the steppers. Daktari ameadariwa. Abaye hataleta confusion. Ata step the diseases. Ata step your problem. Oh, oh. Sema, water steppers. Problem stepper. Hey! Moses yalikuwa problem stepper. Moses yalikuwa problem stepper. Moses ndiye alikuwa anapata shida kabla ya wana wa Israeli. Katika maisha ya mtu ni lazima kuwe na water stepper, problem stepper. Na wewe kama ni wewe, Bwana akupee nguvu usipeleko na hiyo problem. Kwani labda wewe ndio problem stepper. Shida ngori yote wewe ndio sonde wake. Bwana atakupee nguvu, hata wewe Mungu atakuadalia, atakaye kanyanga hiyo maji. Biblia inasema ya kwamba hiyo mto wa Jordani walikuwa wanaogopa juu yake. Bwana akawaambia kuna watu 12 watakanyanga hiyo maji na watakaye kanyanga na nyinyi mtafuka. Msigojee yule Musa alikuwa na goga na fibo. Kuna watu watakanyanga. Leo ninatakwambia the formula of yesterday is not the one that God is going to use it today. Hallelujah. That formula Mungu alikuokoa naye. Sio hiyo atakuokoa naye. Mungu hatumiagi formula moja. Let me tell you, God have never, ever, ever repeat one formula. He has so many ideas and a formula to solve problem yako. Moses, bahari ya Shamu ilitolewa. Wewe uko hapa, umeangalia the previous problem. The solving problem. Unaangalia tu ni Pastor David. Leo Pastor David yaweza kusolve problem yako. Usofio na mtoto wa Sunday school. Hallelujah. Leo yaweza kuja kanisani ukidhania utatabiriwa. Ikue ni kuabudu utaabudu. Mungu katika sifa za watu wake. Ukoboreo na upone kwa jina la Yesu Kristo. Yes, yaweza sikiliza. Huyo mtu unagojea mkubwa sana. Hawa watu unagojea wakubwa waoge. Ikue hata sio hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ujube wakati mitume walipingwa, donkey ilitumika, mdomo wa punda ulitumika. Leo ninataka kukuambia achilia kile uko nacho. Wao walishikilia the past ya Moses. Walishikilia rugu la Moses. Lakini Mungu ametengeneza miguu ingine. Ametengeneza somebody who's going to step the problem. Leo ninakuaminia leo siku ya leo, kunaye Mungu atatumia mguu ingine wa kukuongoza. Kuna mguu utatumika kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Muko tayari sasa. Neema ya Bwana ikaanza kufanya kazi. Nataka mguu ule unataka ukuongoze. Mguu ambaye utakutanguliza. Mguu ambaye na neema ile itatumika na Mungu. Abaye bahari iko mbele yako. Kuna Jordan yako mbele yako.
Na wewe unaona maji ya kwanza ya bahari ya Shamu ilitolewa na fibo. Lakini hii Mungu hatatumia fibo, atatumia miguu mingine. Ninaaminia mtu walio hapa siku ya leo, kuna solving cases, kuna solving problem ambaye Bwana atatumia na atafugua njia yako, ataleta neema nyingine ambaye hujaiona. Tuko chonjo ama tuko chonjo? Msikilizaji wangu mahali pale ulipo, I believe uko barabarani, uko diaspora. Maybe umekaa na life pattern. Hata shetani alijua the life pattern yako. Amejua unaendaga hapa na hapa. Kama pattern yako, shetani ameijua ama watu wamejua. Na Mungu amekupenda, lazima abadilishe pattern. Nikwambie leo, wewe msikilizaji umegojea pale, una shida ukikubusha Mungu wa Musa, kuna Mungu wa Joshua ambaye atatumia miguu mingine. Pokea kibali. Pokea kibali wote ulio hapa. Pokea kibali. Mungu akawapatie neema. Pokea, pokea, pokea kibali. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea ni kibali. Kuna mguu umewekwa. Kuna mtu ameandaliwa tukukanyangie. Atakanyanga hiyo maji. Atakanyanga, na wewe utakaye kutumiwa na Mungu, kanyangia mtu maji afuke. Amen. Kila moja ameandaliwa mtu wa kumkanyagia maji. Abia jirani yako, kanyagia mtu maji na wewe ukanyagiwe. Mwambie kanyagia mtu maji. Kanyagia mtu maji. Na wewe utakanyagiwa. Amen. Leo ninataka watu wakanyagiwa maji. Kuna maji unaiogopa. Kanyagia mtu maji na wewe utakanyagiwa. Hebu msalimia mtu mwambie kanyagia mtu maji. Na wewe utakanyagiwa. Kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Ninaachilia neema ya kukanyagiwa maji. Kuna neema ya kukanyagiwa maji. Kama wazee hawange kanyagia Israeli maji, hawange fuka. Kwa hivyo na wewe, gaini yako tumamu uduwa kukinyire maai. Kinyire wa maai negai. Kinyire wa maai. Kanyagio maji. Soba yanga yalashe. Soba yanga yalene. Pokeni neema ya kukanyagio maji. Nimongo kinyagiru wa maai. Bible inasema pare 12. Wana wazee 12. Wakakanyagia Israeli maji. Walipo wakanyagia. Kukakauka. All the Dead Sea. Ikakauka. Hallelujah. Kukanyanga tu, kanyangia mtu umuonyeshe njia, kanyangia mtu umushauri, na wewe utakanyangia ubaya. Kanyangia mtu maji, kanyanga sema nitakanyangia maji hata mimi. Kuna maji inanisubua. Pokeeni neema ya kukanyangia maji. Bwana atafanya ishara na muujiza, na mtakanyangia maji kwa jina la Yesu Kristo. Neema ikatoshe na Mungu akawaweke. Bwana akawafanyie mamlaka na madaraka. Akawapee mamlaka na madaraka. Hata nchi yetu ya Kenya, tutakanyagio maji ya ubaya. Na tutakuwa salama in Jesus name. Neema ikatoshe. Baba, ninaamini ya kwamba kuna watu watakanyagio maji hapa. Na utawapatia ukuu na ushindi. Katika jina la Yesu, madeni yote utawakanyangia. Kuna mamito ya magonjwa. Utawakanyangia ili wafuke Jordani. Katika jina la Yesu Kristo, toba na kuamini. Amen. Pokeeni neema.